Mwaka huu ambao tumeuanza, nashukuru walau kiasi ambacho kimebaki kwenye mwaka wa fedha uliopita kimekuwa kidogo kilinganisha na mwaka jana, kwa kiasi kilikuwa kimebaki kikubwa. Kwa naamini kumekuwa na usimamizi mzuri kwa wataalamu na kuwasimamia wakandarasi ama fundi ili kazi zifanyike na hatimaye malipo yakafanyika kwa kazi iliyofanyika na hatimaye kubaki hela ndogo zaidi. Niwaombe wataalamu wajipange. Ninaamini wameshakamilisha au wanaendelea kukamilisha kuingiza fedha za BAKATA kwenye mwaka wa fedha 2026/27 ili ziweze kuanza kutumika. Kwa mujibu wa sheria ya bajeti inaelekeza fedha zitumike ndani ya robo ya kwanza. Kwa naamini kinachotakiwa kufanyika kinajulikana na wakisimamia basi fedha inaweza kukamilika ndani ya muda unaotolewa kwa kanuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la miradi pia naamini mwezi wa 8 kwenye fedha ambazo tumeziomba hazina tunazo tukazipokea mwezi wa 8 katikati au mwishoni. Kuona wanazo pia zikishaletwa kwenye halmashauri yetu basi tuzitumie ipasavyo. Shughuli zake zinajulikana nini cha kufanya. Kuona mimi nikishafika tuzitumie ipasavyo. Tuseme tunalizishwa na kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali yetu sikivu, serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa taifa ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Sisi ni mashahidi, fedha mbalimbali za miradi zimekuwa zikiletwa katika wilaya yetu, lakini mkoa wetu wa Songwe, lakini nchi nzima ya Tanzania kwa ujumla. Fedha mbalimbali za miradi zimeletwa katika maeneo tofauti au sekta tofauti ikiwemo afya, miundombinu, barabara na mambo kama hayo. Kwa hiyo tuipongeze serikali yetu kwa fedha mbalimbali za miradi ambazo zimekuwa zikiletwa. Lakini pia serikali yetu ya mkoa tumeona ikiwa na usimamizi mzuri wa fedha hizo zinazotoka taifa, kuzisimamia zinaposhuka mawilayani kwa ajili ya kuja kutekeleza miradi mbalimbali. Lakini pia uongozi wetu wa wilaya tumeuona chini ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya Farida Salum Ngomi, pia wamekuwa na usimamizi mzuri wa fedha hizo za miradi mbalimbali. Lakini pia kwa upande wa halmashauri, upande mmoja wa baraza la madiwani likiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya, lakini upande wa pili wataalamu wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji, mmekuwa mkifanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka ya kusimamia fedha hizo za miradi ambazo zimekuwa zikiletwa. Lakini pia mapato ya ndani tumeona yamekuwa yakionekana, miradi mbalimbali imetekelezwa kwa kutumia mapato ya ndani. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kwa wiki hii, hasa kwa kuendelea kutuletea miradi mbalimbali, lakini pia kwa amani kubwa tulionayo, maana bila amani hata vikao tusingekaa humu ndani. Lakini pia nitoe wito kwetu sisi ambao tuko ndani, tujitahidi kuhimiza jamii yetu ambayo inatuzunguka, tuendelee kufanya kazi, tuwahimize hasa kundi kubwa la vijana. 60% ya dunia ni vijana. Badala ya kulalamika, basi vijana waweze kufanya kazi, shughuli mbalimbali zipo ili kuepusha uzururaji. Ni waombe watendaji wa vijiji wa kata mpo, lakini pia waheshimiwa madiwani tupo ndani na wataalamu, ni waombe tutumie taaluma zetu na elimu yetu na uelewa wetu huko tunakoishi, tuzisaidie jamii zetu, zitumie muda mwingi kufanya kazi badala ya kutumia muda mwingi kuzurura ama kufanya kazi, yaani kukaa muda mrefu bila kazi. Tushirikiane. Hatukatai kwenye maeneo yetu kunakuwa na changamoto mbalimbali. Nyinyi kama vyombo ndio mnaotufanya tuishi kwa amani. Lakini namna gani mnaenda kumkamata mtuhumiwa, basi ni vyema viongozi wa maeneo husika washirikishwe, hasa watendaji. Watendaji wakishirikishwa watawapa ushirikiano ili kuweza kuepusha ile sitofahamu ya kwa nini tukio hili linafanyika hapa, mtendaji hajui, nani hajui. Lakini sambamba na hilo liendane pamoja na kutoa elimu kwa wananchi.
kwenye kila tukio ambalo tunahisi linatija kwa jamii yetu, linatija kwa taifa. Elimu iweze kutolewa kwa wananchi ili waweze kujua serikali inafanya nini na serikali inataka nini. Tukifanya hivyo kwa kushirikiana, tutasafiri pamoja. Lakini tuendelee kushirikiana. Sisi wote ni binadamu, tunahitaji kujenga taifa moja na tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja.